Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yahdani nakoja rani ta consulat général ya Majenga sana monsieur le consul général nakosahani jidze Antoine Vulishia bane la koja mushini jeri jouer zi problème za wanashoni za ushababi na makumoro ya lohumu manastabiha para bahati consul général a recevé arani ces problèmes jivo halisi accueillir seigneur mwezi mujefanya kwa hazi wa moja karaminzo jo araja kumbushi na lazima leo consul ya Majenga manendo bwao ni problème za nyingi donc yaangalia kuhusha makabu monsieur le consul maana jitadi lolo ya nyingi kwa maneno hizi problème za wanazo ni za nyingi donc wao na kuotisa shwara na monsieur ya conseil to wambie wanazioni walohumu na walo bane wa Komori watawaje mani ya muhimu ya usaha bane watu wajue zi problème zilo humu para ndo kuzungusha wale pamoja. Lokaya tshishamara haba manena wazamba na wala mjua humu jeuri wone urijue ujuo wanashe watu zina problemu walo nizo nafikiri kama sijohanzana biye wanazioni wa Komori walio mshini waelewa kama ngwamansi ya kijeni wajikonforme ni sharia shehe tsirilio mbuyati jihakansi hunu hakaka ishele zambe hunu unumanga mushini unumanga kabondo ngozinji évidemment ngabo njema ngabo mbi ndunangalie zijofaye nsi ya lunge ya tawandoke kao ngazijohu mti hawo hasa mbuyangale ya some bishinde shawabe hunu myangalie ukaya ni ajahuni afanye msomo fulani mtuhunda chamra tijihadu ngoza batana chizonde zana kanza mwambie wanazoni wanzo wa jehuni na weshelea ukaya labushina base badilia hale mndo akojo jahunu hajaharende visa ya 3 mois haja après hende afanye visa ya no séjour abaha kaitsukiri wanazioni walio bonze wanzo wa jehunu utakwa jelewa yao haukangwa jao wa continue huji uhijangwa tino visa 3 mois chez hamba visa non transformable. D'accord. Donc après 3 mois mnashoni go clandestin. Si. Clandestin pendant toute sa vie ici à Madagascar. Iyo hatwali zero haukaya wichongezo mnashoni katunda likolindo deshehende kati tranquille après de sécurité henti kwa tufanya mzaha wadunga hata wajuo malenti na visa yobo ngunda hubi yobo jejeje ngamile experience na hunda ngawana zioni kwa ka obligé watu wa wansi juu donc kwa jawahi watimizie misomo on a fait ce qu'il fallait faire ils ont à la fin le calimeye warenti warangu wa préparer parce que kwa na tunda mapesa kwa sababu tujebie wenza donc wakubalia wabitimu na wakati wajiprepare warendeje hata ndio wakau uroha chano kwa tukiri kwa tshawiri benge mnduna jiprepare horanzi na duge procédure ya tolwa mndunga dishio affaires étrangères wamjibu wamnika lettre d'embarquement iyonde ijo permettre mndeka haja visa le séjour. D'accord. Et kwa ja suivenzi ya hiyo mlajo kawe jahunu mtubaki ndani si. Habari Ntikazani zisi yabo kayawana kwa rongo eze hazi ya serikali ya Komoro na ya Bushini yosana wangu walikeze ze problème ze visa hizo ngizo zipata ndapo. D'accord. Et serikali ya hatu serikali ya tende rainu ili wabaha lespanalinu walirenge upanda mwana ngwajao haina wakati weta hawa wahunde mashawiri shagojoka inunti ikawa waonezwa nzao karitula wa serikali kutula wa huja ranguze ministeri hata au niveau présidentiel ngwajoezi kaza bon wakata manjema swafi nikatama ukayangabo mashawiri ajoparihana ama ijo wakati ula wakaza election Komori donc kujishika bafanya suivi aba hano ndo wajwale nasi hata juzi president Zalia Jamunu iyo ndi hadisi
ya hadiseni mwananya president Bushini ikaonga botama ukaye mizijao inu kaujufanya hankonti et justement des problèmes entre autres les problèmes ya wana zioni ya heze visa donc botama ngabo swale ability na ukaya ngarishia harmonize na konti na sparisa ukaya ngabo wanashungu wa jamu shungu wa dama likoli kazalazimu au kastiro commune na hii serikali ya hunu et forcément ya mungu etio dutu wasoma ngro wamunguzi diploma warejea kula ye wasiyahini lo juhanza wamiye wajuka huja na wanalio hunu paraporo ya hii msomo ya hawa izanira tunafanya remarque nashoni kujovani afanya 3 ans 4 ans kaja para umwana yani kartu zijuo kawaja ndovani na yabonge hunu yabongucho hunu hakama hala liko nira doka banusisi e consulatu ino Sinjanga ville la province de Majenga c'est 4 régions izo régions nne région kweni nzima yonkuru hani mwananyayo omahala pia garanzori hujo habari yekaitsi yangu parce que omale hujo hokahendele hajao mpaka upashie meli na omahala hujo henda gari ama sheka de namna nuo kati wa heze province huwa kahona hendelea ainsi de suite donc ndungu jo harumaze madavu yayo sisi kapsuju kawaja nashoni hunu halafu hapa wingi wanu wanazioni wananyao wanu wanu wawakeiyo watu wambio kabanunga rumande wajesi ula shirika mtikana problem ikosula wajo kanga webani donc izonga ziriyo ndo waja humuka tuzijo donc yabondu wadu hafanye shwa he formation ya nzao watu katika na wanazo kole hunu ndizo plusieurs catégories soit boka hunu manga ama hunu zinji donc ngaboni kole ko zo hate serikali kwa tuzijo ngaboni kole ko serikali wazotorize chawotorize wasomese fulani na fulani na fulani ngaboni kole ko zotorizewa ambao habilité homologué alizindikwa nafasi disomese sur plantation de programme serikali wana nafasi wandeke hizo pia hizo hunu yawe kala unashoni hajanga njeni ilazimika haka habiri hunu rujuma desa eze structure associative zilo hunu yende hazi hakola moifanye wambe ukaelon ngoso medicine na walikoli fulani na likoli fulani ko zotorizewa singo hizo Tishoka ya ministère des Affaires étrangères ya Komoro na we listi hivyo kaya wanazioni wajua Paris abanya huja effectivement kabati mbona sisi wa Komoro si Mwenyezi Mungu jo ozanisi sikati ndo nzalunge zinzia normali chabani na hambia hizo visa hizo c'est via le ministère des Affaires étrangères comorien voilà et comme on l'a dit au visa de procédure kujolikiwa ya lugha kwa sababu namna hii ujirwa ni mwana nyamuno ndio kama nzuri jema penzo sawa sisi ndio hapa shati silikoni ngizo ndio hapa kama leo za ferefraje kwa jokunda ile list mlajua shauri ndio afanye namna gani kwa sababu donc ama izo shukulia lukaya les structures associatives zilio beshewa ona manquement cha au moins le cas où encourage non pesa nafikiri c'est ndio hali hunu ndio saidia watoto wale nusu ya responsabilité wajua nous dhamana fasi yao ndini ila msiwa shinde wa kadro wananya moi je l'ai toujours dit avec eux quand même la mémoire organiser journée ya manovici excusez oui il est kawaja uketi sina wao waambie ce qu'il fallait faire ce qu'il ne faut pas faire comment se comporter. Ici encore une occasion de cas banu ngasina vaona mungu nga bantu bakuna toko waji kaunga ba consulat izo tin tuntu ngao e quand discours raconter ngunziani ufanya salama ndio ndo mimi sila bajini eu parlo na bahana pourtant je suis pas dans un sawa je suis partout dans mon joie to fond ili nione sikile Chili. Walewa, unja paro wana, wana njoka kwa consulat hunu njapa.
tusijua. Donc c'est grave. Na wewe fotunga simio wako walenga wewe bage Tanzania wambii wananyasa wangao wambii ukaikara kuja mbele tudamba kama usinje ekahaja wambii ukairaone kusila iyo mahali ndio alegeze coordonner ujue mfanyaje haka inscrit justement hamu hadisi ya votre Tanzanie jo est-ce que on a fait l'étranger ou fanya livre et en vrai autorisation de marque par les dina hii autorisation de marque e hapo est-ce que ngabo livre ni kao pièces conseillers au lazima ndese on fanya parce que wasi jue parce que même tagere on waja huno sha ekango aro kwa ne livre ngo joka kama ndo kada ndese no yo kufanya wanu affaire étrangère bagage watoa ICT hapo ni ndo wanzo ya unde lettre d'embarquement na njia kwa ICT zinakopia ndizo ya donc il y a affiché au Mongolia ça fait déjà 3 ans depuis août 2016 à la Comori c'est là aux affaires étrangères il y a affiché il va oui oui consulat c'est sûrement il y a Bushi là il va ah oui effectivement si donc et quand on voit ça on doit par ces informations si j'ai des problèmes nous toujours quand on a des Bushi para sedi yao kama nje Bushi baika tuonde ukaishelea amzo yango tundi amzo samedi bali ndembe ndio anajabala ukona 3 mois za visa mais après 3 mois vous aurez la clandestin. À la fois, j'ai eu un gros problème parce qu'il a fallu une solution pour proposer. Il fallait retourner au pays. On doit initier cette procédure. Je crois que ces 2 personnes doivent ça traîne effectivement les procédures. J'ai eu des procédures de l'ONU. Vous savez, ça, c'est un optimisme. Parce qu'en tant que par rapport à ma police, tu sais que ma police est là, on voit un show, même ta gueule, on peut se pisser, j'ai dit ça, on va t'embêcher au mosquiriji, on va shawiri, on va démarcher au fanya, on va faire. Si on y va tout le monde, sa décision va se t'embêcher au hako. Car j'ai dit ça. Mimi si on a la mine de gamana. Tilale birao nezile hadisiri basi wata hatoa example zingi yao eva maana madhamana na watu example zingi wazionesa ukatao wa difficulty parce que mapolisi waambiao wanrohazi mapolisi wao zote ziwafanya wonze chaque wajensei non plus barneke tamai donc sisi karjalala je continue hatumwiso tizamba publiquement parce que kana l'ordre ya fête nationale yatu madhamana wa daula Bushiri waliomjangana pia wakayao ma agent wao pia agent ma polisi pia wakayao wananyasi wanazioni diaspora pia wakayao tizamba problème wanukanga sina harcèlement policier ici parce que walunga watoto aromaze zelikoli walungu o marengo ni kamdo msirini wadugo misirini wadungo malahoni kwa tuna kamba nafasi ya wafiki somo kwa mtu siwezi makomori siwezi wana damu la démonique haki yao et quand a un problème ça avait raison ya wapara ngalona donc eba sai tartibu lonyo hunu ungasina tartibu ya ukayari sane na mineno dhamana hunde formule ya ukayari leo kama nashioni hatekeleze makirtasi halivi ya honde nafasi ya joyanshi hunu yatawakatotokofani parce que yomkinishia mdu halivi hanikiwere sepise ukahulivi hafanya ena ole urumie visa blesse vir et justement on yoka kitu faransa yoka ukaya ikaoni kwa sepise wan kwa chwati na ma autorité ukaya visa ikane validité ya et récépissé il y a 1 an. Et le récépissé autour à 3 mois. Et quand tu badi on va négocier au cas qui renouvelable. Yo pande wol kubaliwa abamuka ufanye 3 mois. Kujaomba visa et récépissé de renouveler encore 3 mois. Après 6 mois
kwa tukubali tena. Bon, aiwa. Donc yule nzowambi ukae gine toka na enna comme puisque wa comment délivrer ces ingrédients. Cha doka izo wo onu ba imabana wa lohunu ngwa dependeo na kana. Yabudi. Baisheri wambia fikira. Yawi hadisi wa hadisi horanza. Cha yaba hadisi ya serikali na serikali nafikiri yote pression. Amwe serikali ofanye. En tout cas, monsieur l'ambassadeur, ils allaient stopper parce qu'ils ont pas tout dit l'image là. Bien sûr. C'est dans Madagascar. Ambassadeur ngomboza pour ils ont ba yeye alhamdulillah ujuzwe zamana hatu yone maana boko izi serikali tumuka serikali za misara ngizabira batezanje basakaba mezi rabu jakoja délégation Madagascar pour essayer de renouer un peu. Yabotishia ukaya president nyumena wa shibushi ya lumun kaya ngenge ouvert ya discussion manizo ngonoje. Sisi ngari shukuri yao na population ya Bushini ukaya wafanya zevoti zibirindo hawajadili mashaka ya hunda na hundu president and aunguze voti démocratiquement abunga refereshe yao na hone saukaya arumima kandido wakawala pia wakaenda wakomorewe nje walo hunu wantele ya hunu wamba ukaya oui and de pisa ukaya proche de Congo donc ya woyo tamanku kama sinio mwaje li encore plus ye mduboku ye karibu na president Azali yo ndi afanya ko juzi president akanja hunu on rencontré personnellement au hadisi ces problèmes zinu izo andige ouvert dans ce sens là matkati letu ambio kawanga rifikirio dans les mois qui viennent wafanye rencontre mahsusi hizo problèmes za visa kwa Komori yabo sina espoir yabo en tout cas yabo tukaanza kusema marhaba ouverture ni jitihadi mfanyao amjoke zono kastinyan shado wambie makomori ke lazima hamade consul harongo kaya gara mjeni lazima wajibaliendo donner image njema ya hii Komori parce que ngareshileo ka wala mesi 1976 bijiri massacre ya bijiri hunu sabena isishimba ndongo tiki yawe provoke yawe ke problème ne kanoka mnzima cheke je pas de makomori pia donc yabo lazima kufanya attention ujue le nenda na mnyonyezo usisi ya siago de apporter barjini tuko shinda sisi ushababu wa mission internationale les coordinations de l'ONU chavo sikandisha fanya ndo weka intantia yo hazio fanya wazima le shinde lisaidia wame doso yabo kama mshe marhaba na kuona mshine accueil yao ni nafasi yako ndio tunaanza tena kama baba inshallah.